Mgomo wa wafanyikazi wa viwanja vya ndege umesitishwa jioni hii baada ya siku nzima ya mahangaiko ya wasafiri wanaotumia ndege kwenye viwanja mbalimbali nchini. Katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta, maelfu ya wasafiri walikwama kufuatia mgomo huu uliosababishwa na malalamishi ya mipango ya kukodi JKIA kwa kampuni ya Adani kutoka India. Willy Lusuge ana taarifa hii inayoangazia madhila ya wasafiri JKIA. Foleni ndefu za wasafiri zilianza kushuhudiwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa JKIA tangu majogoo baada ya wafanyikazi kusitisha shughuli zao, wakiitaka serikali kusitisha mchakato wa kukodi usimamizi wa uwanja huo kwa kampuni ya Adani. Wafanyikazi hao walipokuwa wanaimba nyimbo za maandamano, maelfu ya wasafiri ndio waliokuwa taabani. Safari zote za ndege zikisitishwa na kuahirishwa, hamna ndege zilizokuwa zinatua wala kuondoka. My flight is from Nairobi to China. We have been stranded here for more than 4 hours. We were having another connection flight in India then to Thailand. Si watoto, si wanafunzi, si watu wazima, si hata wazee, hamna aliyesazwa na mgomo huu kwenye uwanja unaohudumia maelfu ya wasafiri kutoka dira zote za ulimwengu. So I got a message from Kenya Airways a couple of hours ago saying come to the airport 4 hours early with no explanation. It's very frustrating. I have to get home. So bad for everybody that's in a queue because it's a long wait. Kilichompata mamba siku zote humfika na kiboko. Wanasiasa pia wakijipata wamekwama kwenye foleni ndefu. I'm flying to Johannesburg. My time schedule is almost. I don't see if I'll take it. I'll go. But when you see workers strike here, they have a reason. Kenya cannot be a country that want to sell everything. I hope that we will be able to resolve the issues. Mashirika ya ndege mchana kutwa yakiahirisha muda wa kuondoka na kuwatumia wasafiri jumbe za kuwataka kufanya subra hadi shughuli zitakaporejea. No, they have not even said anything. We're just stranded. I think they should talk to us. We are out here. Okay. Others are going but we don't know anything. We work here so we are supposed to be told what is going on. Mgomo wa wafanyikazi wa viwanja vya ndege hapa katika uwanja wa JKIA umewaacha maelfu ya wasafiri wakiwa wamekwama, huku isijulikane hatma, yani lini shughuli zitaendelea hali yake ya kawaida katika uwanja huu. Willy Lusige, runinga ya Citizen, uwanja wa JKIA, Nairobi.